kuna raya zilipatikana jo nne. Zilitandikwa jo alafu zilikuwa ndethe jo. Ziona jo. Alafu kuna raya moja nikai kwa mochi. Kwa video ya Nigeria. Kuna raya moja ikabaki yandika kwa comment hapo. Ati kwa nini akuambiwa dinyani? Yuko na jamu za mbwa hapo. Ile movie kwa inaitwa nini? Human centipede. Ngine human centipede. Wajamu za mmoja mwondo wani. Yuki ya najeo ni noma. Yeah. Iyo ni noma mbaya. Because mkiwa ndethe, raya zina wana mwenye mebeba na mwenye ajabeba. So mwenye mebeba na nambua. Mwenye uko sawa chapa. Kikina kwa, ay, si mwaje tu nitandike. Mwa pana. Hii yako hata sike uchungu. Ndaka ya kwekele. Andama neni. Andama rasake. Ile kitu inaweza kwa mbaya ni ira ya moja. Unajua the fact mko wanne. Na inatakana mfanya something nyinyi wote. So shida inaweza kuwa ni ira ya iko na ile bigi. Ninaambua ingia huko mbele yako. Ndio. Wewe ule unaingia kuna raya mbele yako. Namba ya matatu. Yige after hapo, kama doe ni mwuzi. Kuna ndaka kwa chacho, kina nilijionea. Yesu Kristo. Yige yona jio kuru ineza vunjiki hapo. Wakiambua mangane? Iyo kuru ina vunjiki hapo. Jio ineza nakupigana huko mbe. Kwa naze ulikuwa nanikula nini? Ulikuwa nanikula nini? Tumeipa na wea miaka kumi. Na mwana ume ya kubia ulikule matabi. Taza. Alafu umeniharibu. Sababu unajua kitu umebeba ni kumu. Hiyo crew inaishi hapo ya wili. Likuwa bikra. Kwa usaha shida ni. Kwa tira ya ikuko nyuma. Imekuwa ki wait for that moment. Yes. Get to your shit like. Yeah, it must be a backbite. Must be a backbite. Yeah, yeah. Ni baba yako. This actions not see the light of day. Kuna I think you're dhulma. You're dhulma, I don't think. Au makara lile mkidispass hapo. Mnachukua tu mate zenu za ochakwedo respective. Karia yako kama gun Nairobi. Ila kuimekatika. Imekatika tu hapo. Walikuwa laki sana. Hata usemi. Raka hizo. Saizi raka hizo zinafaa kufanyishwa kitu kama hiyo. Ama iko tu kama ile ya ile ya Nigeria, mambo jo mlambane mataka. Kupa tele raya jo iko imepanguza vizuri ya sini. Haiko na pesa ya tishu. That's why he was robbing. That's why he was robbing you guys. Kuna shitu ya ni. Ya, waita mina toko kumbali Batman and Robin. Hey, you guys. Kwa sisi raya noja zinaharibu revolution. Hei manze. Sisi na kuja kubadilisha inchi. Ni mna kuja kuiba. Kuja kufanya ujinga. Hei manze inafa nini. Yeah. Wenye wata nini watasanya kama kutakuwa na nini more protest. Wafanyo vitu kama hizo you guys. Kwa sisi nilingia kwa shops fulani hapo kwa nini mfangano. Coming down to pale BS. Nikaingia shop moja. Ni traders wako like. Hii hata watu wajaribu kusema ni. Hata watu wajaribu kusema ni protesters. Nani yako na nguvu ya kubend hii chuma? Kai, nachikizi manini, hizi ma roll down doors, ni uga nazo. Kwa wamezikata sime, wamezikata wakaingia. Alafu kwa chini, hata kuna stairs wameibend cho. Ni total distraction. Like hiyo si spirit ya change. Yeni raizi kwa zinaingia kuluku. Wana hiba. Aya ma guns. Nilichukua hizo. Nilichukua tu footage kiasi. Wasi watawana hapa. Okay. Nilichukua bonia kikomplain. Akasema kuna ma guns. Wameingia. Unaona vile tulienda. Iyo area tuliko nenda area ya downtown. Unasema iyo area uiamini. Izo ndiyo area walitumwa. Yeah, downtown. Because kama kungekuwa na maprotesta wanaiba wangeiba Kenyatta Avenue because hiyo ndio ilikuwa imejaa. Hiyo ndio ilikuwa imejaa kabisa na maybe Koinange Street. Niseme hizo barabara za hapo na GPO pia. Sasa kuna Rai ilipost video fake ikisema ati Jamia Mall ilikuwa robbed. Sasa akasema Jamia Mall ilikuwa protected. Yes, hapo that's where watu walikuwa wanapata medical services. Sasa tunachikia ti on Thursday makarao zilirusha tia gas hiyo place ya medical services. Makarao za Kenya. Walikuwa wanataka commotion itokee. Makarao wa Kenya jo kuna vitu tunashindagwa nao. Utajuaje? We are not the enemy. The political class.
Like we are angry, like you know, because of course kunenya amekuwa ki trend kala karamanya linini aim mse protest ali aim nini mse wa media. Yeah. Exactly. Up close na nini wako tu hapo yani anashutua kiwa hapo but rascals jo rascals na digging everything jo ila anajua kuna watu wanne jo all sons alafu salo yake imekuwa hapo I think after taxes na come hata wedding photo you go the 5k like kila kitu jeira ya nilipostiwa online niliona picha yake paka dem yake niliona ana wako office of the president yako chini ya Orezo so wako directly under Orezo So akidu kitu kama hiyo Orezo na furahi ya masaa kunaendaje? See, I think kuna ule mse mwenye mkubwa wao mwenye bado wako kwa security ya Orezo because Orezo anakuwa na makara wengi kaa chwani. So I think hao pia walikuwa wametumwa kwa street. Just as long as hizo kitu zimetokea, liona mpaka NHIF yake imewekwa kwa mtandao. NSSF, yani hakuna kitu yake ijayo kwa mtandao. Raia zina share ziko huu ndio bibi yake. Yule mpaka wife. Alafu saizi vile president waga na security briefing, si ndio? Unajua ni every day. Kama ni security briefing, you guys amonje ile picha kitandi wako. Hiyo kofi XYZ. You guys. Ile kai. Izi. Take you go like sa. They are really mad at you. Eh, siko na tandikwa vibaya. Ai. You guys iko na pigwa bare na tetemeka. Ulicheki ile moja. Razi ilikuwa na flag big iko na picha hira ya. Ilito le wapi? Ilikuwa flag ama nini? Ah ilikuwa kilikuwa ni kinini? I think ilikuwa pale GP hiyo kasi yakosea. Zile wangari kama zile za study. Kama zile za big kabisa hira ya tu. Wasio kwa hapo na pia na tandikwa makofi jina ndio nini? Niliona ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa sana. Ni hizo ni za billboard hizo. Na bado kuna nyingine moja sasa ile niliona ikanibamba. You guy ni ya Murang'a Kangema. Kuna hizi manini zinakuangalia kama ya chuo. Sign kama ya chuo. You guy alikuwa na Ruto. Unajua kuna rai ilikuja juu ikiwa solo. Within 2 minutes ikajoin wana rai zingine kama 10. Oh, kitu to hapo. You guy. Na ni Murang'a jo. Niandikwa hapo juu Kangema. You guy waliingoa, wakaiangusha wakaanza kuipiga mateke. Ile Murang'a Kang'ata. Nikajua kweli wasaperi wamekula moto. Kang'ata ni ile wa spike cho. Unajua ile picha alitumia kuonyesha ati Murang'a is peaceful. Ilikuwa picha hiyo eh? Ilikuwa ni raya zime. Zile raya za kuchoro job na kanjo za kufagia streets. Na kuslash jazz. Cause narrative ika change like wale watu wamefix kwa good position wanakula wanakula fiti kuliko hizo raya. Nikoshota kuna za jazz kwa zimelipo hiyo siku. Tipuraga is peaceful. Wali jam manzi. Wali jam.